Hey, afande. Afande ni aje? Hey, poa sana. Afande nimekuja kuomba usaidizi. Gani hiyo? Afande, sinisaidie 10 bob by mask. Ai, bwana, sina 10 bob, wewe niko kazi. Afande, acha kupitisha magari kwanza, nisaidie 10 bob. Naenda sina pesa. Afande unaninyima 10 bob? Hata afande kwani hata wananga 10 bob pia. Afande wamesota.